Excellency. Hello, Mdod. Ye, ni mwachiria mama, anaachiriwa. Baya, ni mwachiria watu wote zungu bwana. Aya. Bwana, wewe unakukuta vile tumezunguka Nairobi na wewe. Sawa, my brother. Na bado tunaenda mbali. Hakuna kukuri kunaenda. Na bado tunaenda. Awa, awa ingine upigia mdosi. Wacha mimi, ni wacha mimi na wachiria mama. Iyo, wachiria watu wote, wachiria mimi. Hiyo ni order from above. Mimi nawachilia mama, hiyo mama anavunja sheria. Hiyo order itoki kwangu, inatoka kwa mdosi huko juu. Wewe pigia mdosi. Halo? Ade? Pigia mdosi. Nimpigie mdosi wa nini na wewe juu? Ah, lakini sasa order imetoka kwa boss. Order imetoka juu. Ade? Order imetoka juu boss. Unajua pia wewe usiropoka sana. Unaona boss anapigana na corruption. Unaona anasema ati wacheni pale corruption. Unajua hiyo itakupiga. Wacha mimi naachilia mama, mimi navunja sheria naachilia mama because wewe ni colleague wangu na yeye ni first lady kama bibi yangu. Mama namwachilia saa hii. Lakini hao wengine pigia mdosi. Hapana, mimi na kile na wewe. Pigia basi, pigia waita. Order. Sikia order. Unajua mimi Nairobi nimekaliwa. Order imetoka juu. Hapana, wewe ndio unanisaidia sio hawa. Mimi nasaidia mama. Ebu haya, wacha niwachilie mama kwanza. Anatoka sasa hivi. Ungeniwachilia kila kitu wewe, wachilie hao wengine. Alafu kuja nikupatie approval. Ade? Ukuja nikupea approval. Ukiwa free. Ndio, kimi sasa wachilia watu bwana. Haya, wacha nijaribu. Wachilia watu wote bwana. Wewe sisi bado fika wa kusubuana na wewe. Haya, sawa sawa. Sisi hapa naweza kusubuana tu. Sio mimi boss. Boss sio mimi, sio mimi. Mama nawaachilia sasa hivi. Ade? Mama nawaachilia sasa hivi. Waachilia paka hiyo watu wengine wangu. Waje waendelee na kazi yao. Haya. Otanda iko namna gani? Ndio zile mashua. Wewe ndio umeshika hiyo watu eh? Eh. Haya, na nilikuwa naonelea huyo mama. Umeshika bibi yake, first lady? Tunamleta lakini Hebu mpatie mama tuonge naye. Hello? Your Excellency? Yes? Pole sana, ni Governor Sonko hapa. Yes. Pole Your Excellency. Wacha unaachiliwa. Tuna? Unaachiliwa sasa hivi, ni Sonko hapa. Okay. Unaachiliwa sasa hivi, alafu Hello? Nasema alafu apply approvals eh? Ni makosa kujenga bila plans. Tutakupatia. Na sasa ni watu wangu tu wako that governor. Hiyo kuna order imetoka, kuna hiyo order governor. Yes, Your Excellency. Nasema aje governor? Yes. Kuna approvals zimelipiwa. Lakini azija petition wako ndani. Azija petition, lakini vile nitafanya? Sorry? Nasema hiyo order imetoka juu, si kwangu, imetoka huko juu. So mimi hata mimi navunja sheria. Mimi hata sikukii vizuri. Nasema Your Excellency. Hebu niongezee sauti kidogo kwa hiyo tiki. Hello governor. Nasemaje Your Excellency? Eh. Hiyo order imetoka kule juu. Eh. But mimi navunja sheria na kuachilia wewe. Au wengine nimemwambia mzee apige huko juu. Unajua hapo tuko na polisi. Na polisi hawachukui direction, hawachukui instructions kwangu. But wewe nimesema sasa hii uachiliwe, akuache. Sasa hii utoke. Haya. Patia mtu wangu nimwambie akuache. Pika hapo. Ochanda. Mheshimiwa vipi? Muandikie cash bill. Ya kama ngiri 10. Sawa. Alafu waambiwe bado tuna investigate. Sawa. Lakini hao wengine sitaki wote. Wajue kujenga bila approval ni hatutaki. Sawa. Uko sure hawana approval eh? Hawana. Kwa hotel, kwa building zote mbili? Wote ndio wapeleka ndani mheshimiwa. Hata hiyo jamii bora ni ghorofa ngapi wanaenda juu? Ghorofa yoko ya 8. Hapana, sio hapana. Hiyo kama no, wanafiki wacha yaribika, tuwezi cheki janga gorofa 8 CBD bila approval. Hiyo hapana, bibi wachilia. Because bibi sio contractor, bibi wachilia. Sawa.